So you've all heard about LawQuery. You've seen us around. We've been here with you from the beginning of this week. I'd just like to let you know what we do as LawQuery. So as she explained, LawQuery is a legal consultancy and training firm. We have a website and we have a mobile application. Tuko na website ambayo inapatikana kwa www.lawquery.co.ke. Ukiwa kwa kompyuta yako unaweza kwa mtandao na upate hiyo website. Pia tuko na mobile application ambayo unaweza download toa kwa Google Apps for free. Ukisha download ya kwa simu yako, hiyo website na hiyo mobile app iko na information ambayo ni ya law. Tunachukua sheria za Kenya, tunazirahisisha kwa njia ambayo mtu anaweza elewa, tunazeka kwa mtandao ili mtu yote anaweza pata wakati wote. Sheria, tuseme tunatoa kwa Kenya law, the laws of Kenya, and we simplify them in the form of FAQ questions. Wakati mwingine ukiangalia sheria unaona ni kitabu kikubwa sana unashindwa kusoma, ya kuogopesha kusoma. Tumeirahisisha kwa njia ambayo ukiangalia at a glance unaweza ona ni nini unahitaji na ni wapi inapatikana kwa hiyo law na inakuelezea in simple language. Hivyo ndivyo LawQuery inafanya ina function. Na kwa mwaka huu tumejichukulia we've taken the responsibility as Kenyans to also do civic education. Kwa civic education tunaelimisha watu kuhusu electing good leaders, ni nini qualities of a good leader and how do you identify them. Watu wanajua kwamba mtu ambaye viongozi ambao wanaenda kuchagua mwaka huu wanafaa kuwa mtu aina gani. Hizo qualities zote ziko katika katiba article 10. Na ukienda kwa mtandao wetu tunapea na information every kila mwezi tuko na information mpya kuhusu viti mbalimbali za siasa. Tumefanya governor, tumeelezea kuhusu governor, kiti cha governor vile ambavyo wanafanya, kazi ambayo anafaa kufanya ni nini, kama mwananchi unafaa ku expect kwa governor wako. Hii mwezi wa pili tukafanya pia MCA, ni nini ambacho unafaa ku expect MCA akusaidie kama mwananchi na ni jinsi gani ambavyo unaweza kumapproach ikiwa hafanyi hivyo. Kwa hivyo kwa hiyo yote pia tuko na survey kwa website yetu na ambao unaweza chukua pia kwa simu ya kukuelezea na kukuelimisha jinsi ambavyo unafaa kuchagua kiongozi wako. Kwa hivyo na wa encourage wote mwende mkaangalie hiyo website na mwangalie hiyo survey mchukue ili mpate pia kueleza viongozi wenu ni nini ambacho hamjaipata kupenda kwa uongozi wao. Kwa vile kuna nafasi ya kuandika ni nini ambacho umepata kiongozi wako amepungukiwa. Quality gani unaona kiongozi wako hana na angefaa awe nayo? Ni area gani unaona kiongozi wako haja focus na ungependa a focus mtu yote ambaye atachukua hiyo uongozi? Kwa hivyo unakuwa encourage mfanye hiyo survey. Mwende kwa website yetu www.lawquery.co.ke.